Watu wa bida wanasemaga semaga. Sasa sisi watu wa sunna. Sindo mnataka? Hivo hivo. Dini nakwenda hivo hivo. Ndo hivo hivo. Ndo fujo zenye tukoyemo kila siku. Sizo hizo. Le jamaa wa bida, le jamaa wa sunna. Mtakwenda hivo hivo, mnakufa, mnazikwa. Wanakuja wengine tena. Ule jamaa wa bida, le jamaa wa sunna. Na wewe wanakwenda, wanakufa, wanazikwa. Lahu al-hukmu. Tunasubiri Mungu ahukumu sasa. Yeye ndo atahukumu. Wewe usikai duniani kazi yako kuhukumu watu. Hapana. Kutafautiana kwa wanavyooni sio vita. Walitafautiana kwa mambo mengi sana, lakini wakastiriana. Lakini kitu muhimu, watu wawaheshimu watu. Kwanza watu wawaheshimu watu. Mtu unaweza kuwa na msimamo wako, kaheshimu msimamo wa mtu mwingine bila matatizo. Lakini tofauti, ittafaqa alulama ala alla yattafiqu. Sawa she, utasema wanachuoni walikaaga chini wakaelewana kwa tusielewanagi. Sasa wewe utawaelewanisha kwa nguvu. Tulipokuwa kwenye kikao kifupi, nilikuwa nimetoa neno moja sana, ustadhi wetu alituandikia zamani kwenye ubao, kisha akenda. Aliandika neno moja la Kiswahili. Ni herufi nilikuwa nazisema, watu wakaziandika. N-A-Z-E-M-E-A. Hayo maneno umeyapata? Unahitaji? Lazimia. Imana keni? Akajendea. Kurudia asubuhi tukatafautiana. She, nazimia maake naanguka na kufa. Sio vile? Sindo hivo? Aa, she, nazimia ni nazimia moja. Ni neno hilo hilo. She alijende, nasi tukatafautiana. N-A. Andikeni ayo maneno. N-A-Z-E-M-E-A. Munipe tafsiri. She, ni nazi miyamoja. Nazi si mnazijua? Coconut. Miyamoja. Hapana she, ni kuzimia kuanguka. Tayari wanachuoni wametofautiana. Ngumi zina, sasa we nenda ukatafute nazimia, na we nenda ukazimia ufe. Yes. Kama we umeelewa hivyo nenda, na we usinieleweshi venye, misielewi. Nitaelewa vyangu. Hakadha fil Islam. Alafu Mungu anatupenda. Kuna vitu hakuna fujo. Hivi wanaitwa usulu dini. Hakuna fujo. Rakaza magharibi ninga. Kuna tofauti za wanavyoni. Ziko. Swala ninga. Hivi kuna eti ikhtalafa ulama. Wametafautiana wanachuoni juu ya sala tano. Wamesema ni saba. Tuje tusali. Ruku, sijida, tahiyatu, kuna vitu vinaanza sasa. Kuna mwenye anapiga za hivi filalamina na kahabir. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Tayari kila mtu na mfumo wake. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum. Hapa kisi yote tuna tofauti. Vitu vinatuchokesha. Binajibiwa na mashehe wa hapa kila siku, wageni wanakuja kuchokeshwa sana. Nadhani shekhe wangu na yeye jana alikuwa mwingine tena, binarudia vile vile. Maki unashindwa kuelewa wewe Uislamu. Ni maana yake ni vitu vile telete fujo tu. Tuulize, viko aje? Tuulize. Jameni, Ramadhan wamekubaliana wote. Ni mwezi huyu. Hata tuje hapa na doktor sote, jameni, kuna fatwa tumegundua hivi Ramadhani mwaka 2024, kuna wanavioni wamesema ni kufunga miezi hii mitatu mitatu. Mtatukubali mwe? Mbona mtatugeuka hapo? Kutakuwa taulizo. Kwa hivyo akili ipo. Hija ipo. Zaka ni miqdar maalum. Sawa. Arkanu l-Islam. Hakuna ikhtalafu. Eti ni saba. Ah, ni khamsa. Halafu tunafujo sasa kwenye vitu vinaitwa furuu. Bubitu wa ziyada. Wenye wasakata an ashiyaa rahmatan lakum ghaira nisiyan. Fala tabhathu. Kuna vitu vyenye Mungu alivinyamazia wala havikusahaulika. Acha kuingia ndani sana. Kuingia ndani sana ndo hii yenye itachosha dunia. Tena mtachoka. Tofauti kutoka kwenye Samia Allahu alhamida
ni kunyoosha mikono. Ukitoka kwenye sami Allahu lmal hamida ni kufunga mikono. Sasa fata dalili usikilize. Tulikuwa tukitoka kwenye rukuu tunarudi kama tulivyokuwa. Neno hilo? Tulikuwaje? Dalili inakujaga hivyo hivyo. Anasema sahaba tulikuwa tukitoka kwenye rukuu tunarudi kama tulivyokuwa. Tulikuwaje? Simjibu mwe maulama sasa. Na mwe mtafautiane, mtusaidie. Tulikuwaje? Wamoja wanaelewa tunarudi kama tulivyokuwa. Maana tulikuwaga hivi, ndio asili ya binadamu. Wengine wanasema hapana, sio hivyo. Tunarudi kama tulivyokuwa. Maana tulikuwa tumefunga swala. Fujo hapo nje, ngumi zinaruka, Wakristo wanasema eh, tupakatie kesi. Watapeleka dini yenu. Fanya vinyo unataka. Madamu umejitahidi, acha kuchokesha umma. Nimetaka kutoa nasaha. Hamtakufa mnapata jibu rasmi katika mambo haya ya ziada ya furughu haya. Hayo ni ikhtalafa ulama. Ni hivyo hivyo. Huyu alikwenda hivi, Maliki wawili walikubaliana, huyu mmoja alisema msimamo wake. Hao ahlu sunna wal jamaa ni wane. Wale wazee wetu wale ni wana Maliki, Hanafi, Hanbal, Shafi. Hawa watatu walikwenda upande umoja, huyu mmoja alibaki upande wake. Lakini hakuna fujo yoyote. Waislamu, kuko vitu muhimu vya kutengeneza. Tuko tunabakia mfujo na kuko mambo pointi muhimu. Goma imekusanya Waislamu wote sehemu moja. Sio hivyo? Hichi kitu kikubwa sana. Waislamu wote kukusanyika sehemu moja. Hichi kitu kikubwa. Nani anaweza kukifanya bila kuwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala? Hichi kitu kwanza tu kutendeka. Ndivyo ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Ndio yeye kukusanya sala tano Waislamu kwa pamoja. Si ndio ilikwenda? Mwisho akawaacha watu mkiwa kwenye shamba lenu huko huko muadhini na mwe mkutane mkiwa sita huko huko. Si ndio ilikwenda hivyo hivyo? E, mkutane tu, maana tuwe na mikutano isiyo ya kucheza mziki. Sasa hiyo mikutano tizameni mwe wenyewe jina lenyewe mtakubaliana muiite. Tutaita Maulidur Rasul. Labda Goma wanapenda Maulid. Si ndio wana labda. Ndio watakuya ba mingi. Iteni Maulidur Rasul. Si watakuya. Mashekhe watapata fursa ya kutangaza neno la Allah tabaraka wa ta. Hapana, usiti ile. Itaje konser. Njoba atakuja ba Islam. Watakuja waje wa Islam. Eba naita konser. Juu wanapendaga konser. Watasema hivi, tukaone konser ya ba mizilma. Ba shehe wanafanda konser. Wao watatugeuka tena. Konser ba shehe. Iko haramu. Eba nasituite nini? Tuiteni. Ukiandika kongamano, unaitoa pia neno kongamano. Mtume alifanyaga kongamano. Unapigwa tena. Sikusanishi watu? Ah, ni muhadhara mkuu. Mtume akufanya muhadhara wa hivyo, unapigwa tena. Lakini ukisema konser, kuvita inakuwa nyepesi. Uite aje mkusanyiko mzuri wa Waislamu. Na Rasul ameshasema katika hadithi ile anasema watu ishtamia qaum majtama qaumun yadhkuruna Allah wa yatadarasuna wa majtama qaum yadhkuruna majtama qaum jamin ebana mimi nashindwa majtama qaum watu wakikusanyika yadhkuruna Allah wa yatadarasuna wa sasa Jumapili si ndio dimash. Sheikh Fadhili anasema Jumapili ni Maulid. Je, Sheikh wewe unatangaza wanakuja kwa Maulid? Mimi natangaza mnakuja kwenye kongamano. Sawa? Jamani, tuna kongamano Jumapili. Dimanche. Sawa? Ambao wanakubaliana na mimi jina kongamano, tuna kongamano. Sheikh anasema ni nadwa. Sawa? Ah, Sheikh naye anasema ni Maulidi. Mlishamsema ni mtu wa bid'a, si ndio mmesema? Simwambie hapa shehe huko mtu wa bid'a. Tena yuko hapa anangojea maswala yenu. Hayajibu. Kwa hivyo jina lolote tutakalolisema ili swala liache kukariri kariri, tunakwenda kwenye mkusanyiko wa Kiislamu. Bas, tuna nia ya kuonesha nguvu ya Uislamu mwa huyu mji. Pia tuoneshe nguvu ya Uislamu kimataifa, tuoneshe. Kitu hichi kilichoundwa
na wale ambao waliokuwa katika masalafi nyuma ya mtume na nini kikaundwa, bila shaka wale walikuwa na hikima ya kuandaa kitu kama hichi, walikiita uzao wa mtume. Sisi tunakuwa walikiita maziara, nakumbuka hivyo, hawakuita maulidi, waliita maziara, ziara, tunakwenda kuziara bwana. Ndio ilivyo, ni jina lingine walikipa, lakini ukilifata neno maulidu, uzao, kuzaliwa. Mimi nadhani Jumapili mtume hazaliwi Jumapili, alishaga zaliwa na alishaga kwenda, alishaga jifia sallallahu alayhi wasallam. Mmenielewa kidogo? Sasa mimi najibu yale maswala yangu. Mtu anauliza, "Mshe, kama mimi naingia dini na bakia naitwa Emmanuel." Emmanuel, ni aje she? Kwanza jina lijifahamike, jina lenye Muislamu analo linaweza kuwa na maana nzuri. Sawa? Kuna jina she, mimi naweza kuingia Muislamu nikabakia naitwa Dieudonné. Ninasema sawa? Si lina maana Dieudonné, si ndio Abdul Razak? Si ndio hivyo Sheikh wa France? Emmanuel manake? Aha. Kumbe lile jina kwanza lifahamike lina maana gani? Labda lina maana ya shirki, ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halitoitwa hilo jina. Lakini kama lile jina, kuna majina leo watu wanayaita, walikuwa wanaita mkiarabu, kama vile wanasema Shemsu. Shemsa, sio wanasema Shemsa. Lakini ukilitafuta mkiswahili unaweza ukalikuta maana yake chamchana. Siwa chamchana wapo. Siwa chamchana wapo, unaitwa mkiswahili vu chamchana. Mama chamchana, tayari? Laila. Si ndio wanasema cha usiku. Laila. Waarabu wanaita Laila cha usiku. Hey, kabichi wanamuita Khadija. Hey, kabichi, kakitu kalizaliwa kabichi, kabichi. Haya majina, sisa haya na matatizo, uyaite mkiarabu, uyaite mlugha yako, lakini yasikosei tu tafsiri ya maana ya dini. Lakini kuna lugha nyingine unamuita mtu wana. We die, die uko wapi? Si tunaita hivyo watu. Ni Dieudonné lakini unakata. Die. Seigneur. Monseigneur. Hey, tena Monseigneur. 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 Haya majina hapana katika Uislamu. Alafu kuna kitu aliita Rabbana atina fi dunya hasana. Hayo mazuri ni mazuri gani ambayo alikusudia Mungu tupe mazuri duniani? Alahi Mungu atakupa mazuri yenye anataka yeye. Mungu anaweza kukupa watoto, kumbe kwako ndio mazuri. Ndio mazuri. Mungu anaweza kukupa pengine mali, nyumba kubwa, ndio mazuri. Na kuna mtu prestige yake ni gari nzuri, sio nyumba. Iko na gari nzuri lakini anapanga. Kwa hivyo yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ataamua umemuomba ni hasana, afya, kila mtu anaita. Kuna hasana en general ya watu wote, kila mtu anataka afya. Hakuna mtu anaweza kukaa dua Mwenyezi Mungu tupe maradhi tusiponi. Jamani mtaitika amina hapo. Mtanigeuka hapo. Wewe Mwenyezi Mungu tupe umshomeri na umaskini sana Mola wetu. Mbona amsemi amina? Haiwezekani. Sawa? Haiingii. Maki hasana. Kuna dua zenye hata hapa mashekhe waombe. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie kuishi miaka elfu elfu ya Rabbal Alamin. Semeni amina, hakuna amina. Shehe, hakuna mtu atafikisha ni kukufa tu. Wewe akili inakubali. Halafu akazungumza kama kuna undugu unaweza kusababisha watu waachane kabisa moja kwa moja wachukiane. Eba, ni mbali sana hapo. Juu kukata undugu ni kitu ambacho kilitetewa na dini kwa hali ya juu sana. Mapapo sioni sababu ya juu sana. Maana ndugu yako wewe unamngangania mpaka kufa. Uone kama utamrudisha kwenye mustari uliokuwa mzuri. Alafu kuna masuala haya mimi nadhani atayajibu shekhe. Kuna kitu nitaka kufanya taaliki kwenye swala la shekhe Fazili alilijibu imamu mzinifu. Shekhe amezini. Nimemuona kwa jicho. Uliingia chumbani. Na wewe ulikuwa unatafuta ni chumbani kwa mwenzio mpaka ukaingie bila ruhusa. Wewe ulienda kuchungulia watu bila ruhusa. Kwanza wewe utafutiwe hukumu. Kuna mtu aliuliza ile swala. Kwanza huyu atafutiwe hukumu. Wewe ulimuona aje mtu anazini? Nimemuona, niingia mpaka ndani. Ukaenda kusimama mpaka mtu azini tu ukamuone. Tatizo kubwa sana. Sasa umemuona, shehe ndo namkuta msikitini imamu anasalisha. Shehe amelijibu vizuri. Sasa baada ya zini labda ameisha tubu. Kama alitoka kuzina akafanya istighfar, Mungu nimeisha zini ya Rabbi nisame. Labda ameisha tubu. Wewe unataka umfatishe tu alikuwa anazini mpaka hapa msikitini.
Mahakama inakwambia ehe alizini una ushahidi mashahidi wane unao kama alikuwa anazini. Ah unaona mimi nimeona mipekesho wallahi nimeona unapigwa makumi mnane kwanza. Tena wakutandike makumi mnane. Tosiai. Hivi vitu vichafu hivi funika hata ulimwona mtu mkona mdhanie tu khairi. Nimemwona ah ule jamaa iko kukona na mwanamke pale labda dada yake. Si basi inatosha jende zako na yako. Paka uanze selfie kama ni picha papapapa nitatoa ushahidi labda dada yake. Labda akafunga ndoa. Labda yeye ndo anabakwa. Unamhukumu na amebakwa. Sawa? Kabakwa yeye. Unamhukumu amebakwa hiyo hukumu inatoka wapi? Kwa hivyo Uislamu haturuhusiki kuwa wasutwa wasutwa. Kuna mambo ya kuhusu jendee zako haraka. Kimbia. Mungu anasema waqulu linnasi tuseme mazuri ya watu. Tusisemi mabaya ya watu. Wallahu a'lam. Inshallah. Ninadhani mengine ni Sheikh hapa ndo anayajibu yeye. Kulikuwa swala ambalo linamlenga bida ya Maulidur Rasul. Na yeye ndo mtu wa bida mkubwa sana. Doktor wa bida. Atajibu. Tena mimi nashtuka kuona mashekhe hawapo. Hapa palikuwa fursa na mashekhe wangekuja. Wangekuwa hapa mashekhe kama vile kubadilishana. Kuzungumza dini sio uadui. Bana hivi vitu viko aje unaweza kunistafidisha? Bana hivi vitu viko hivi mimi sijakuelewa. Basi tulale labda utanielewa kesho. Adinu nasiha. Dini wa Islam sio kutukanana ni kunasahiana. Ndio ile wa'tasu mu'tisam bihablillahi jamia. Kwenye kamba ya Mungu ameuliza daktari kule kutoka Bukavu akasema ni madhehebu gani? Huwa alladhi samakumun muslimin. Madhehebu yetu ni Waislamu. Madhehebu yetu sisi qiblatuna wahid. Kitabuna wahid. Rabbuna wahid. Shahadatuna wahid. Vitu vyetu vyote ni utavikuta kuvimoja vimoja tu. Sasa hivi vingine sio kusema sasa ndio vitaleta ili jina. Siku hizi hata unaweza ukaunda jina sasa hivi hapo likawa madhehebu yako. Sisi tunahitaji sisi ni wa fulani tayari. Kuna sehemu moja aliniambia mtu alikuwa akanambia Sheikh, unaona kule kwenye nilikuwa yeye. Ni Sheikh mwanzangu. Ukisema Muhammad, mimi mnasemaje? Wewe unasema njoo yeye. Muhammad, njoo yeye. Alikuwa aliniambia nilikuwa Sheikh. Msikitini kabisa, kisema amesema Mtume Muhammad, njoo yeye. Msikiti wote unanguruma hivyo. Hawa watu nao waiteaje? Si ndo dhalika mablaghuhum. Ndio mwisho wa ujuzi wao na mapenzi yao kwa mtume wetu. Ndio wanaelewa njoo yeye. Njoo yeye. Tayari. Allahu a'lam.